Acha wewe jambazi. Amuka kumekucha. Kwani hizi ni sasa za kwenda shule. Acha wewe jambazi. Amuka kumekucha. Kwani hizi ni sasa. Kwani hizi ni sasa. Za kwenda janta. Ah, wewe toka bana. Kwani ilikuwa ni vita brother? Mbokuwa baba. Ah, dabo ni aje? Eh, president Jemo. Nakwambia siku hizo ukijana. Nakulauka. Ah, sasa hizo bana. Kuruka kuruka vitu gani bana? President. No, no, mada luku brother. Hii lazima tu. Naenda kumwona ile wapi? Kuna kifotoshoot nimeitwa. Sabi tu niingizie tu hivyo. Mayo. By the way, baada hapo naendeleaje? Mambi. Mambi sasa hizi. Sasa hii ana feel better lakini dawa, pesa kupata pesa ya dawa na usindo. Mwingine. Eh, wase wase. Wewe songa. Kieni. Unaona huyo mse mwenye anakaanga hapo chini? Imagine, jana namuona anakula mtura ya chwani, chwani. Nene unapenda tu kukunywa kunywa hapo na venye unakaa. Wacha sasa. Omse ati amehamishwa juu ya ngapi? Susikize, juu ya 300. Na imagine jana tu anasunda mturaje hapo hapo kwa base. Alafu, by the way, nimekaa mtu kuona mama Gavo. Imagine ajalipa 50 bob ya chama 2 weeks. Amechelewa. Guy. Kwani mnaishia? Acha ni za ovyo. Hata mnaruka. Si wacha tuketi, mimi nikuchapie mimi za. Na wewe? Kwani mbona mama yako bado hajalipa chama? 50 tu peke yake imemshinda. Najua atalipa. Unajua venye ametuchelesha. Ajiki. Madha yangu ni mgonjwa amelala saizi kwa nyumba. Lakini pia unajua hii story ya corona, biashara iko chini. Oh, and by the way ni ukweli. Sasa hata sisi iko chini lakini tunangangana lakini 50 lazima tupate. Alafu kwani unaenda wapi leo? I hope utamtafutia tu 50 basi alipe chama.